lazima tuhakikishe kwamba tume support BBI mpaka mwisho. Iko kansa kidogo imetuingilia zi wa Masai wenyewe, ambaye tumekuwa maadui wetu wenyewe. Ni kitu ambaye itakuwa mzuri kabisa kwa Masai, na sisi tumesema kama wa Masai wote tutakubaliane na BBI. Endo tuagisa na nyoro BBI. Hebu inua mkono kama nataka BBI. Bas, hiyo tumemaliza ama namna gani? Mimi ningependa kusema hivi kuhusiana na BBI. Hatuna shida na mbinu tofauti za kuweza kurekebisha katiba yetu. In fact, BBI mimi naingoja kwa hamu na gamu, ili tuweze kuipekua kwa vile Waingereza wanasema with a tooth comb, tuweze kuisoma kinagaubaga. Kama vile MCS wamesema hapa, waliangalia punguza mizigo, wakaona iko na shida, wananchi wakaikataa na ikatupiliwa mbali. Na hata hii BBI, it will go through the same route. Tutaingojea tuiangalie, kama inalingana na matakwa ya wananchi, tutaishikilia. Kama inalete njia ya mikato ama mambo ambayo haiambatani na haki ya wananchi, itatupiliwa mbali hata zaidi ya vile punguza mizigo imetupiliwa mbali. Na hiyo ndio njia, hakuna njia mbili. Katiba ya Kenya iliidhinishwa na 76% of Kenyans 2010, wakati wa 2010. Kwa hivyo si ya kuchezewa. Kwa hivyo BBI tunasema bring it on, lakini ni lazima iambatane na yale ambayo wananchi wanataka na ambayo itapeleka Kenya mbele. Kwa hivyo hatuogopi, hata kama ni mnyama inakaa namna gani, tutaingojea tuione, and it will suffer the fate that Kenyans will decide.